provider. Na msemaji ni mengi ambayo yanaendelea pale bungeni, utayapata kwa kina katika taarifa zetu za baadaye. Na kikao cha kutathmini jinsi kesi aliyekuwa afisa wa polisi Ahmed Rashid itakavyoendeshwa kilifanyika leo katika mahakama ya Kibra hapa jijini Nairobi. Upande wa mashtaka ulioratibu mashahidi 26 kwa kesi hiyo, ikiashiria nia yake ya kwanza na mashahidi 12 kwanza. Mawakili wote katika kesi hii walipokezwa taarifa zilizoandikishwa na mashahidi na zitakazotumika kwa ushahidi. Jaji wa mahakama kuu Diana Kaveta amenakili tarehe za kusikizwa kwa kesi hiyo kama 14, 25 na 26 Machi mwaka 2024. Ahmed Rashid anakabiliwa na mashtaka mawili ya mauaji yaliyotokea katika eneo la Eastleigh mwezi Machi mwaka 2017. Rashid alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. If you follow the protocols, I've handled that cases of 30 witnesses within 4 months. And there were 18 advocates representing each party. But as long as you just follow the guidelines, and then Mr. Mlama, ensure that you give in advance the names of the witnesses coming to court 3 days in advance to enable them prepare. Let them not come to court and then you say, today I have sergeant so and so. Let them have 3 days of preparation, right? You know how the court does it.